Now I want to talk a little bit about how we can see God in different areas. Nataka niongea kuhusu jinsi vile unaweza kumuona Mungu katika njia zingine tofauti. The first area, you can write this down, 5 areas you can see the love of God. Sehemu tano unaweza ona upendo wa Mungu. The first is in nature. Ya kwanza ni katika maumbile. When you drink water, unapokunywa maji. When you eat food, unapokula chakula. When you look at nature, unapoangalia katika mazingira. And you enjoy, unafurahia. And you say, God, you do it all out of love. Unasema, Mungu umeifanya yote kwa upendo. Do you like eating? Unapenda kula. So when you eat, you know it's enjoyable, right? Unapokula ni ya kufurahisha, si ndio? And also it's good for your body. Na ni vizuri kwa ajili ya mwili wako. And God designed the food to be good for you. Na Mungu aliweka chakula kiwe kizuri kwa ajili yako. And to be delicious. Na kuwa kitamu. Like the wonderful food Pastor Stephen has prepared for us. Kama chakula kitamu chenye mchungaji Stephen ametuandalia. Thank you for that. Asante kwa sababu hiyo. So you say, God designed the food for me. Mungu aliumba chakula maliweka chakula kwa ajili yangu. Like when your wife cooks for you. Jinsi vile mke wako anapotupigia. You say you are a good cook. Unamwambia wewe ni mpishi bora. When God put in all the ingredients for the food. Mungu anapoweka hata viungo vyote katika chakula. You taste it and you say thank God. Unasema sasa unapojaribu kuonja unasema asante Mungu. And nature also includes your body. Na inaongeza mwili wako. How we can sing. Hivi tunavyoweza sema. And hear music. Na kusikia muziki. And feel good. Na tunahisi vyema. All this are from the creation of God. Hii yote iko katika maumbile ya Mungu. That you can enjoy music. Ili ya kwamba ufurahie muziki. And enjoy the sound of the birds. Na ufurahie jua. Sauti ya ndege. Do you enjoy sleeping? Unafurahia kulala. That's also created by God. Yote niliumbwa na Mungu. So in nature there are many things you can see the love of God. Katika maumbile unaweza ona zaidi maumbile yale ya Mungu. The second, ya pili, is the redemption of Jesus Christ. Ukombozi wa Yesu Kristo. How the Son of God came to the world to die for us. Jinsi vile mwana wa Mungu Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu. And God designed the worst, you know, way of execution for Jesus. Na Mungu aliweka njia mbaya ya kumuua mwanawe. Okay, Mungu aliweka njia mbaya ya kumuua mwanawe. That he has to be hanged on the cross to suffer. Ili ya kwamba sulubishwe msalabani ateseke. Actually, according to the Bible, all the clothing has been removed. Hiyo inamaanisha kwamba katika Biblia kwamba dhambi zote ziliondolewa. God has designed that Jesus will be crucified in the most shameful way for us. Mungu aliandaa ili ya kwamba Yesu akufe katika kifo cha aibu sana kwa ajili yetu. To take away our shame. Kutoa aibu yetu. And also God the Holy Spirit continue working in our heart to draw us to him. Na Roho Mtakatifu angali anafanya kazi mioyoni mwetu ili kutusongeza karibu naye. And then draw us to love him more and follow him. Na kutusongeza tumpende zaidi na kumfuata. So that's number 2. Hiyo ni ya pili. And then number 3, ya tatu, from the Bible. Kutoka kwa Biblia. You read carefully, you can see many verses about the love of God. Unaposoma zaidi utapata mistari mingi kuhusu upendo wa Mungu. You see how Jesus cared for the people. Unaona jinsi vile Yesu alikuja kwa ajili ya watu. Every time when Jesus preached on earth, kila mahali penye Yesu alihubiri katika dunia. The Pharisees were sitting there trying to criticize him. Mafarisayo walikaa pale wakamtoa makosa. But you see how Jesus still, you know, preached with love. Unaona Yesu alivyoendelea kuhubiri katika upendo. The Israelites has not obeyed God. Waisraeli hawakuwa wanampenda mtii Mungu. And God tried all many ways to draw them back. Na Mungu alijaribu sana njia nyingi za kuwarudisha kwake.
And Jesus said to Jerusalem, Yesu akarudi Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. I've tried to gather you so many times. Nilijaribu kuwasanya wakati mwingi. But you are not willing. Lakini nyinyi hamtaki. So Israel has been rejecting God many times. Sasa Israeli imekuwa ikimkana Mungu wakati mwingi. God still loves him. Mungu angali anampenda Israel. And then number four. Na ya ine. That in our prayer we can experience God. Katika maombi yetu tunaweza kumuhisi Mungu. You can experience his peace and love and joy. Unaweza hisi furaha amani yake. So every time you experience something when you pray to God, wakati unapohisi kitu unapomuomba Mungu, you say God is blessing me with love. Unasema Mungu ananibariki na upendo. So every time you praise, hallelujah, praise the Lord. Kila wakati unaomba hallelujah, praise the Lord. And you say the joyful Lord has come to me. Unasema Mungu wa furaha amekuja kwa ajili yangu. To bless me all of love. Kunibariki na furaha. And then number five. Na ya tano. In our difficulties, God has helped us. Katika ugumu wetu, Mungu anatusaidia. How God saved our life. Jinsi Mungu aliokoa maisha yetu. Save us from danger. Anatuokoa kutoka kwa hatari. And provided for us. Anatutosheleza. There were three times I was almost hit by a car. I could have died. Safari tatu karibu nigonge na gari, karibu nife. There were two times my eyes was almost hit. I could have been blind in one eye. Kuna safari mara mbili na karibu macho yangu ningekuwa kipofu. And one time my finger was caught in a gate and I was painful for 3 months for a few months. Na wakati mwingine vipi dola yangu ilikuwa na uchungu, nilikuwa kwa uchungu katika miezi miwili. If the strength has been stronger, I would have lost my fingers. Kama again. If the force has been stronger, I would have lost my fingers. Kama nguvu zilingekuwa zaidi, ningekuwa nimepoteza vidole vyangu. So I remember all these things. Nakumbuka haya mambo yote. And think about this all the time. Na ninayafikiria kila wakati. And respond to God with feelings. Na mimi ninajibu kwa Mungu katika hisia. Now imagine you were young. Kumbuka ulikuwa mdogo. And you were not married. Ulikuwa hujaoa. And so, you know, one time and then someone very very nice Christian of the opposite sex and really, you know, that you find that he's or she is the person God chose for you. Na wakati mmoja ukasikia dada mandugu anakuvuta kwa ajili yako. Would you be very excited and say, wow, I found a great lover. Na unasema, wow, nimepata hata mpenzi aliye mzuri sana. And when God loves us so much, na Mungu anapotupenda sana, his love exceeds that of anyone. Upendo wake unazidi kila yoyote ule. Should we say, wow, we have God so wonderful. Unasema, wow, we Mungu ni wa ajabu. And respond with feelings. Unakubali kwa hisia. Now, in Chinese we have one expression. Katika China kuna kuelewa kueleza kumoja. The expression is some people they found some gold on the road and they pick it up and they won't laugh. Na watu wanaokota dhahabu barabarani wakiokota na wanacheka. Now if you find some gold, you pick up the gold, you'll be very happy, right? Ukiokota dhahabu utafurahi sana. But some people even when they pick up some gold, no expression. Wengine watu wanaokota dhahabu lakini mtu angali amenuna. And many Christians when they see God loves us so much, no response, no feeling. Na watu wengine wanapoona Mungu anawapenda zaidi, hakuna kujibu, hakuna hisia. And that way you won't get more blessings from God. Hapo wakati utapata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. But you say, God, you're so good. Lakini ukisema, hallelujah, Mungu wewe ni mzuri sana. When you're free, when you're expressive. Tazile uko huru, wewe unajidhihirishwa. And appreciative of God. Unashukuru Mungu. You're experiencing much more. Unapokea zaidi. So every day when you see good things of God, hallelujah! Kila wakati unapoona mambo ya Mungu unasema hallelujah na furaha. Like little kid. Kama mtoto. You give him some food. Unapompa chakula. He'll be very happy. Anafurahi. You give to an adult. Unampatia mbwa.
He'll say, I've eaten this many times. Not much response. When you respond to God with freedom, you're experiencing more. Also, many people's feelings are blocked and suppressed. Because they have been told not to laugh, not to cry. And many people say, I'm a pastor, I cannot laugh. So you look at me, I'm laughing all the time. I enjoy ministry. And then people discover they can be joyful again. Now the Christians in heaven, they are all rejoicing. But the Christian on earth is like this. No feeling, no expression. It doesn't show the glory of God. We should all be laughing, rejoicing. Not affected by people. Hallelujah. Hallelujah. So watch and notice how God works in your life. How God speaks to your heart all the time. You know, many of these teachings God taught me. God told me. And you notice how God teaches you certain things. You put it in your memory. And you thank God. Hallelujah. Hallelujah. God is blessing me. Okay, so this is a lifestyle. When you're full of love and joy, your church members will like you. If you have no feelings, always have a stern face, people will be, you know, afraid of you. Hallelujah! Hallelujah. And also you can enjoy life. Many Christians live a life, so difficult. To serve God is so difficult. No result. But when you rejoice, people will be changed instantly. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So I hope you put this in your memory. Now we tumai unaweka haya katika mawazo yako. Thank God you're sitting here comfortably. Nashukuru Mungu nakaa hapa. This is from God's love. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. The clothing we have, nguo tulizo nazo, is made from material God made. Aina mwa katika material ama katika ya material yenye Mungu aliumba. You look at everything that came from God. Unaangalia kila kitu kinatoka kwa Mungu. So that way then you'll be filled with the love of God all the time. Shukuru yeye nitakuwa na upendo wa Mungu kila wakati. And also you'll say, I'm loved by God. Nitasema ninapendwa na Mungu. I have reasons to be happy. Niko na sababu ya kufurahia. Have you seen a little kid, you know, they have a father or mother that loves them, and a little kid that stay with the parents will be very happy. Umechawai ona watoto wadogo wako na baba na mama wanakaa nao. Wanafurahia sana. Now my wife is like that too. Na mke wangu ako na wawili. When I say anything nice to her, ninaposema kitu kizuri kwa her, she say, wow, so happy. Anasema, niko na furaha sana. And we talk on the phone many times. Na tunaongea kwa rununu kila wakati. Every time she hears me, she's very happy. Kila wakati akinisikia anafurahia sana. Sometimes we need to learn to be like little child. Wakati mwingine nahitaji tuwe kama watoto. Like when you ate your first ice cream. When you ate your first ice cream. Unapo ulipokula kula ice cream. Mara ya kwanza. You really like it. Uliipenda sana.
So when you think of God, you say, "Oh, I'm so blessed." It also will bring healing to your emotions. You're not suppressed anymore. Many Christians have lost ability to rejoice. Wa Kristo wengi wamekosa nafasi ya kufurahia. Or enjoy life. Ama kufurahia maisha. The relationship with a wife or husband is not enjoyable. Uhusiano kati ya mume na mke si ya kufurahia. But we can enjoy them. Lakini tunaweza kufurahia hiyo. You know, every time, all the time I spend with my wife. Kila wakati napokaa na mke wangu. Even when we miss a bus. Hata kama When we miss a bus, hata kama tumekosa gari, I would say this is time for us to date here, right here. Hii ni wakati siku yetu ya kufurahia mahali hapa. So enjoy life. Sasa furahia maisha. I enjoy life with my members. Nafurahia maisha na washirika wangu. I enjoy my time in ministry. Ninafurahia maisha yangu na huduma yangu. Can you do that? Unaweza fanya hivyo. Hallelujah.